in the culture of the people from Mount Kenya. Kwa ile ceremony yote sisi kama watu wa Mount Kenya tunakuanga naye. The most solemn ceremony that we ever have is a funeral. Kwa mazishi watu wanakuanga na heshima hata kama mtu anaambiwa amefanya kitu mbaya namna gani, watu wananyamaza, wanakusikiza, unasema maneno yako, unaenda nyumbani. Hata kama inashukiwa wewe ndio ulikataa kuangalia mtu mwenye amekufa mpaka akakufa, ikifika wakati ya mazishi tunakusikiza na unaenda nyumbani. Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali waweze sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kaputu, mambo yako kuisha kabisa. Lazima urudi step kama hata si 10 kama 20 ama 25 nyuma uangalie ni wapi ndio ulipotelea, kwa sababu hiyo nguvu ambayo William Ruto anatumia ya kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti, ya kutoa John Nyutu kwa kiti, ya kutoa Karungo Thango kwa kiti, ya kutoa Senator Methu kwa kiti, hiyo nguvu hapana yake. Sisi ndio tulipigia ya kura. Ninyo mwadhulia William Ruto kati nyuma mwadhulire. Hinyore ya wadhe ya lina guo. Iyo nguvu yote William Ruto wako nae. Ambayo anatumia kutukandamiza. Sisi ndio tulimpatia. Na kama tuko na nguvu ya kupeana. Na ile kiti sisi tulikuwa tunangalia hapa Mount Kenya ni kiti moja. Kiti ya Deputy President Rigathi Gachagua. Wakati ulichukua hiyo, hata ingine ukitaka chukua. Yote ukitaka tu, ukitaka ya huyu chukua. Ukitaka ya yule chukua. Ile ya tuta kuachia ni ya watu ya kanisa. Watu ya kanisa kupigia kelele, wewe unasema wajasoma. Siku ile ulikuwa naomba kura, ulikuwa unasema wamesoma. Sasa wakati umeingia pale ndani, hata mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Nyutu. Ile maombi tulikuwa tunaomba, ni kama mtu akiingia pale State House. Deputy President wakati utakuwa rais, kwa sababu nimesikia maneno hapa utakuwa rais. Nimesikia kabisa utakuwa rais. Ni kama itabidi kwanza uhamie mahali ingine. Hapana hiyo State House. Hiyo State House mtu wakiingia mambo inachemuka, mambo inaharibika mtu. Mtu mwenye alikuwa naomba, mtu alikuwa ni Mkristo, mtu mpaka bibi yake ni evangelist, akifika hapo anaua ile watu yake wenye walimchagua. So ukiingia hapo kwanza kaa kidogo siku kidogo kidogo, kaa huko Madhira, kaa hata Nyandarua, tafuta mahali ingine, tafuta mahali ingine. Ni kama mkoloni iko roho mbaya aliacha hapo ndani ya State House. Itabidi tubomoe tujenge State House ingine mpya, ndio mambo yetu iende sawa sawa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka niwashukuru sana kwa kuchagua hawa viongozi, viongozi wazuri. Watu ya Mount Kenya hawa. Na ile sababu ilifanya mimi na Senator Karungo na Senator Murango na hawa wengine tuache kuchukua pesa ya kutoa Deputy President ni kwa sababu yeye mwenyewe angetaka pesa hatungefika mahali tulifika. Hiyo pesa ya Adani angetaka kukatiwa kama imechukuliwa 9.2 billion, angetaka bilioni 2 angenyaganywa, si angepatiwa yote bilioni 2 akae naye. Kama yeye mwenyewe amesema hawezi kuchukua pesa ili watu wetu wasiwe kwa shida, sisi mbona tuchukue pesa? Na mwisho kabisa, especially kwa mimi na Senator Karungo Wathango, watu wenye walituchagua kutoka Nyandarua na Kiambu, hakuna kitu mingi tuliwapatia. Na sio kuwanyima, hatukuwa naye. Kama tungekuwa naye tungekuwa tumewapatia. Sasa kama sisi walituchagua kama hatuna pesa, mbona na sisi tuchukue pesa tuwauze watu wale ambao walituchagua kama hatuna pesa? Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwatetea, tutaendelea kushikilia mahali penye watu yetu ya region hii yetu wanaumizwa, tutaendelea kuongea ili watu wetu wakue sawa sawa. Mwisho kabisa, Your Excellency, uyumirie muno todo wakaheti wakairetu na tukanaga muno riria kurorete gukia na mukungi akorire mucemi no cio rakuhangira ukamwiraga ati wainaga neroragira na kirebwe kia hiti kinina gono hiti na oithwe no ithwe twari kuo na no ithwe twi kuo na no ithwe tugako twi kuo niguo kana tiguo no uria tumagira thura ku thura ku uria twana umira no tukaumira ringi undu uria tutageka Hari atoro meiro kara tutigacokia tuguthio wega twifangite mumiririe muno mukiririe muno tondu emundu mura turire ni rwa gwicutha na rwa gwicutha rutire ruo ntugukiririe matuko macio matigarite na matuko ni matimaingi muno tondu miaka tatu timaingi umiririe muno wi na andu na andu ayothe mundu rogenda kumeheria thutha waku angienda njira huthu muno ya kumeheria thutha waku
No edire jeshi ya jeshi hinya mono shiuke si mahure ni thathio mundu yake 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 todo ai kwa memu yo ndi umwe wao tuko tu thutha waku na tuko tu kunyitira na tuko tu kwendete muno na ngai ni aguteithia muno na ndukaiguo gikuo ngoro na ndukaiguo kihinyirika ni undu orono umwe riu ni ona uria wikarite wega uraingira haha andu magakena aria muracindana nao ungienda kumenya we wihega kumakira mere maingire murango uria tuona kana maingire ngai bitwa murathime muno na ni ngumwe ciringi 50 nigetha tunyitire wira wa ngai ngai ya murathime